Sehemu ya 15. Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Umelaaniwa. Na katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo mke wa mchungaji Mvero akishirikiana na mzee Ndilo pamoja na watu wengine wawili walikuwa wamembeba mchungaji Mziro mara baada ya kumwekea madawa ya kulevya puani na kwenda kumlaza mstuni. Mchungaji Mvero katika wakati ambao akiwa naamka akashtuka akiwa kichakani. Ilikuwa ni mwanzo wa kisasi chao ambacho kilikuwa kimebebwa na maumivu ambayo yalikuwepo ndani ya kila mmoja yakiwa yamesababishwa na matukio ya mchungaji Mvero. Katika dakika za mwisho kabisa tuliona mchungaji Mvero alikuwa akiamka na kushtuka kuwa alikuwa kichakani na wakati uliopita alilala kiondani. Hili likamchanganya sana mchungaji Mvero. Tuendelee. Mchungaji Mvero akajaribu kukumbuka kuwa pale anaweza kujua hasa alikuwa wapi kwa haraka haraka, lakini asipatambue, yawezekana ni kutokana na kuwa alikuwa kwenye hali ya mshtuko mno. Akaanza kutembea taratibu kuelekea uelekeo ambao akahisi anaweza kuipata barabara, na ndani ya dakika chache akawa ameiona barabara karibu na hapa. Akawa anawaza sasa atarudi vipi nyumbani. Alikuwa na bukta tu pamoja na vesti. Hapa akachanganyikiwa mchungaji Mvero, akawaza alivyo maarufu na jamii inavyomchukulia. Alikuwa na heshima sana, alikuwa kiheshimiwa sana na watu kutokana na watu wengi kumwamini kama kiongozi wa dini, licha ya kuwa kwenye uhalisia alikuwa akifanya mambo tofauti kabisa na ya kipuuzi mengine. Mchungaji Mvero akashika kiuno huko akitembea taratibu. Alikuwa mwenye hofu na wasiwasi huko akijiuliza ni nini hasa kinaweza kutokea, lakini haraka haraka kawaza kuwa yawezekana likawa ni tukio la kishirikina hili. Alipofika barabarani akawa akitembea taratibu, lakini wakati mwingine alipohisi kuwa kuna sauti za watu zilikuwa zikija mbele akalazimika kujificha kwenye vichaka. Ikawa kama bahati sana, ndani ya muda sio mrefu sana akasikia mlio wa pikipiki ukisogea pale alipokuwepo. Hapa akahisi angalau auheni ilikuwa imeanza kufika upande wake. Mchungaji Mvero akasimama pembeni kidogo ya barabara akisubiri mpaka mlio wa pikipiki ulipokaribia kabisa. Hapa akasogea tena barabarani na akamsimamisha dereva bodaboda ambaye alionyesha wasiwasi kidogo, lakini akasimama ili kumsikiliza mchungaji Mvero. Aa, samani kijana, nahitaji unipeleke nyumbani kwangu. Aa, ni mtaa wa pili tu hapo, lakini nitakupa 30,000, sio mbali na hapa, ila tunahitaji unisaidie jambo moja. Mchungaji Mvero akaongea huko king'atang'ata midomo yake. Yule kijana kadakia, ah, mimi sio mwenyeji hapa mzee wangu. Mchungaji Mvero kadakia naye, usijari, nitakuelekeza tu. Yule kijana dereva bodaboda kusikia kuwa ni mtaa wa pili tunatalipwa kiasi cha shilingi 30,000. Akashtuka kidogo na kauliza kwa sauti yenye shauku kiasi, jambo gani hilo unataka nikusaidie? Usiogope kijana, nimeona hapa una helmet moja. Itabidi unipe mimi hiyo niivae, ikiwezekano unipe na koti lako nilivae pia. Mchungaji Mvero akaongea, lakini bado dereva bodaboda akaonyesha wasiwasi wa wazi wazi, huku akiwaza mteja gani huyo anataka mpaka avae na koti langu. Kilichokuwa kikimchanganya zaidi dereva bodaboda ni muonekano pia wa mchungaji Mvero. Alikuwa akionekana kama ni mtu mwenye hadhi kubwa sana, lakini ikawa ni tofauti na alivyovaa na jinsi ambavyo alikuwa amechafuka mno. Hili likampa wasiwasi kidogo. Ah, usiwaze kijana, labda mimi nikuambie tu jambo moja, ni kwamba sitaki watu wanitambue mimi. Ndio maana nataka nivae hilo koti pamoja na helmet, nifunike kichwa kabisa. Bahati mbaya helmet yenyewe unayo moja tu kijana,
ila ulitakiwa kuwa nazo mbili, yako pamoja na ya mteja. Sema nitakuongezea hata hivyo 10,000, jumla nikupe 40,000 nipeleke. Dereva bodaboda taratibu akalifungua koti lake na kumkabidhi mchungaji Mvero, kisha akatoa na helmet na kumkabidhi pia. Mchungaji Mvero akapanda kwenye bodaboda, tayari safari kaanza ya kutoka pale, huku akimwelekeza dereva njia za kupita. Wakati huo tayari ilikuwa ni saa 2 asubuhi na madakika ya awali kabisa. Mchungaji Mvero akawa amefika nyumbani kwake na haraka kaingia ndani na kumwacha bodaboda nje. Alipokuwa kiingia sibleni, akakutana na mmoja ya binti wa kazi ambaye alikuwa amemuona tokea usiku wa jana mchungaji Mvero akiwa anatoka. Lakini mchungaji Mvero alikuwa hajui lolote lile. Binti wa kazi Neema akamsalimia mchungaji Mvero ambaye akaona aibu kutokana na hali aliyokuwa nayo. Hakuitikia, akaingia moja kwa moja mpaka chumbani. Alipoingia tu, mke wake akawa kimtazama huku akilia. Mchungaji Mvero akapata kigugumizi kidogo, huku akiwaza sijui mke wake atamuelewa vipi. Mara baada ya kudua kwa dakika kadhaa, akagutuka mchungaji Mvero na kuelekea katika suruali yake moja ambayo alikuwa ameivaa siku iliyopita. Akatoa wallet na kutoa kiasi cha shilingi 50,000, kisha akatoka nje na kumkabidhi dereva bodaboda. Ah, nimekuongezea kiasi cha shilingi 10,000 nyingine, nashukuru sana kwa kuniamini. Akamkabidhi dereva bodaboda huku akirudi ndani, akimwacha dereva bodaboda akiwa kwenye furaha sana. Ameura bingo mapema kabisa asubuhi na mapema kabisa biashara imenoga. Alipofika ndani mchungaji Mvero akawa anawaza anaingiaje hata chumbani, licha kuwa alijua kuwa mke wake hawezi kuongea lolote kutokana na kupoza, lakini atamwamini vipi? Alikuwa akijiuliza hayo bila kujua kuwa mke wake ndio mtu ambaye alikuwa amemwandalia hilo baraa akishirikiana na maasimu wake. Mchungaji Mvero akaamua kuingia chumbani, ambako mara baada ya kuingia tu mke wake akabaki akiwa anamwangalia huko akiwa anatokwa na machozi. Mchungaji Mvero akamsogelea pale ambapo mke wake alikuwa amelala na kumshika mkono, kisha kaanza kujitetea. Mke wangu, kuna balaa limenikuta, japo sijui naweza kukuaminisha vipi mke wangu. Lakini jana si tumelala wote hapa, lakini sijui kimetokea nini, nimejikuta naamka nikiwa mstuni huko. Sijui ni ushirikina au ipo vipi hasa, sielewi. Mchungaji Mvero akawa kiongea huko akionekana kuwa mwenye kuchanganyikiwa mno, lakini mke wake akaendelea kutoka na machozi tu. Alikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa ameumizwa mno na tukio la kutokumuona mume wake usiku, akajifanya kama amehisi kuwa mchungaji Mvero alikuwa ameenda kulala na mwanamke mwingine huko. Alikuwa analia sana mke wa mchungaji Mvero, ili kuendelea kumweka kwenye wakati mgumu zaidi mchungaji Mvero, licha kuwa yeye ndio mtu ambaye alimbeba akiwa na baba yake Miranda na kwenda kumlaza nje kidogo ya kijiji. Mara baada ya kimya cha muda mrefu kidogo, mchungaji Mvero akaingia bafuni ili kuoga. Lakini akiwa anatoka, ndipo wazo likaja kichwani kuwa hajashika simu yake. Akatupa macho mezani na kuiona simu yake, akaisogelea na kuibonyeza button ya pembeni. Akashtuka kulikuwa kuna missed call nyingi sana kutoka kwa baadhi ya viongozi wa pale kanisani kwake. Hapa ndipo akagutuka kuwa ilikuwa ni Jumapili. Akajisemea mchungaji Mvero, Mungu wangu, nilitakiwa kuwa kuendesha ibada muda huu. Hapa akachanganyikiwa sana kutokana na tukio lililomtokea. Alikuwa amesahau hata kama ilikuwa ni siku ya Jumapili na alitakiwa kuwa kuongoza ibada kama ilivyokuwa kawaida. Kumbe huko kanisani, mara baada ya kuona simu zinapigwa nyingi kwa mchungaji Mvero na zikawa hazipokelewi, ikabidi kiongozi mwingine aingilie kati kuendesha ibada, na akawa ametumwa na mtu kuelekea pale nyumbani kwa mchungaji Mvero akatazame kuwa kwa mchungaji Mvero
kulikuwa kuna shida gani hasa, kwa nini hajafika kanisani na pia simu zake hazipokelewi. Wakahisi huenda atakuwa yupo kwenye matatizo pia. Mchungaji Mvero hapa nyumbani akawa ni mtu mwenye mawazo sana siku hii. Akawaza atawezaje kuwasimulia watu tukio lile ikiwa ni mambo ya kishirikina yamemtokea. Watu watamuelewa vipi hasa kuona kuwa kama mchungaji wao ambaye ni kiongozi wa kiimani anarogwa, ina maana watu wataanza kuwa na mashaka naye. Akawa amekaa kitafakari mambo mengi sana mpaka alipokuja Neema wa kazi na kugonga mlango wa chumbani. Mchungaji Mvero akatoka na kukutana na taarifa kuwa kuna wageni walikuwa wamefika pale nyumbani kwake. Mchungaji Mvero akaitikia sawa basi na kuja. Akaongea na kurudi ndani ambako akajiweka sawa na kutoka. Alipotoka na kufika sebreni akakuta kulikuwa kuna wazee wawili kutoka pale kanisani kwake. Mara baada ya salamu na kuhojiwa, akalazimika kuwadanganya kuwa mke wake alizidiwa sana usiku wa siku ambayo imepita mpaka majira asubuhi hivi. Hivyo akawa ameingia kwenye kumwombea mke wake, akawa na maombi ya muda mrefu kidogo na alikuwa hajashika hata simu yake. Yalikuwa ni maelezo mepesi kiasi, lakini wakakubaliana naye kutokana na kuwa walikuwa kimwamini pia mchungaji wao. Mara baada ya hapa, mzee mwingine akauliza swali lililo mtibua kabisa mchungaji Mvero. Samani mchungaji, hivi wakati ule ndilo alitaka kukukata na shoka, shida ilikuwa nini hasa? Sababu nimekuwa nikiona aibu, kuna mambo ya kipuzi sana yanazungumzwa huko mtaani. Sasa nimekaa naro kwa muda mrefu kidogo, nikasema itabidi siku nikionana na mchungaji niligusie hili ili tujue jinsi ya kulimaliza huu uchafu ambao unazungumzwa. Mchungaji Mvero akavuta pumzi ndefu na kuishusha. Alikuwa amekwisha kuelewa ni nini hasa ambacho walikuwa nakizungumza. Ni nini hasa ambacho mtu huyu alikuwa nakilenga. Mchungaji Mvero akakasirishwa sana, akawaambia nadhani kwa sasa mnaweza kwenda tu. Nendeni ibadani, maadamu ibada inaendelea kule, niwatakie Jumapili njema. Akaongea na kunyanyuka mchungaji Mvero akishika njia kuelekea chumbani. Wakati huu akawaacha wale wazee wakiwa wamekaa pale pale, wakatazamana na kuamua kuondoka hata wao. Katika usiku wa siku hii, mchungaji Mvero kumbe naye alikuwa amepanga kumuua mzee Ndilo, baba yake na Miranda. Alikuwa ameamua kulimaliza swala hili kwa staili kama hiyo. Ni jambo ambalo lilikuwa limepangwa kwa muda mrefu kidogo, na siku hii ndio ikawa siku ya utekelezaji wake. Ilipotimia majira ya saa 10 jioni, mchungaji Mvero akaanza kuwasiliana na Miranda, huku Miranda akiwa shule, wakijadiliana juu ya ratiba za baba yake Miranda kuingia ndani na kutoka pia. Tayari ulikuwa umeandaliwa mpango wa kumuua baba yake Miranda, huku Miranda akitoa ushirikiano kwa mchungaji Mvero bila kujua kuwa ulikuwa ni mpango wa kumuua baba yake ulikuwa umeandaliwa barabara kabisa. Mara baada ya kumaliza kuongea na Miranda, mchungaji Mvero akatoka nje na kupiga simu, ambayo mara tu baada ya simu kupokelewa, mchungaji Mvero akaongea, leo ndio siku ambayo tunaenda kumtuliza, hivyo tafadhali tukutane mapema kidogo kwa ajili ya maelezo ya hapa na pale, ila tunaomba sana ifanye kuwa siri mno hili, kama unavyojua hadhi yangu, pia naomba uhakikishe inakuwa siri nzito sana. Nimeamua kushirikiana na wewe sababu na kuamini na nina imani utanifanyia kazi nzuri. Alikuwa akiongea na mtu ambaye alikuwa amemchagua ili kushirikiana katika mpango huu wa kumtuliza baba yake na Miranda. Alimjua vizuri baba yake na Miranda kuwa ni mtata sana, sababu katika ule wakati ambao umepita aliona kwa namna ambavyo alimuonyesha ule wakati ambao baba yake na Miranda alitaka kumkata na shoka. Akajua kabisa peke yake hii vita hataiweza, alihitaji usaidizi.
Alikuwa akiongea na simu mchungaji Mvero huko akiwa nje ili mke wake asije kusikia, bila kujua kuwa taarifa zilikuwa zikidakwa moja kwa moja na timu ya mke wake pamoja na Ndilo bila yeye kujua. Kuishi na adui ndani ya nyumba ni kazi sana. Ilipotimia majira ya 4 usiku, mke wa mchungaji Mvero akajifanya kama amekwisha kupitiwa na usingizi. Mchungaji Mvero akajisemea safi sana, kama amejua kuwa nilikuwa namsubiri alale ili nitoke hivi. Akatoka mchungaji Mvero na kwenda mpaka nje ambako tayari kuna gari ilikuwa ikimsubiri. Ndani ya dakika 10 baada ya mchungaji Mvero kuondoka, mke wake naye akashuka kitandani na kujiweka sawa, kisha akapiga simu. Kuna gari ikaja kumchukua pia, huku mchungaji Mvero akiwa anajipanga kwenda kutekeleza mauaji. Lakini huku mke wake na mchungaji Mvero alikuwa akifuata nyuma, bila mchungaji Mvero kujua, azima yake ilikuwa ni kwenda kuhakikisha kuwa mzee Ndilo anakuwa salama. Mchungaji Mvero akiwa na timu yake wakafika nyumbani kwa mzee Ndilo ikiwa ni majira ya 5 usiku na madakika. Na mara baada ya kukaa pale kwa muda wa dakika kadhaa, wakamuona Ndilo kwa mbali akiwa anasogea pale nyumbani kwake, huku akiwa anapepesuka sana kama ilivyokuwa kawaida yake. Wakati huu alikuwa amerudi tena kwenye ulevi wa kupendukia, kutokana na mambo ambayo amekuwa kikabiliana nayo kwenye maisha. Tena alikuwa ameacha swala la ulevi kutoka ule wakati mara baada ya kifo cha marehemu mke wake, lakini katika wakati huu akawa amerudi tena kwenye ulevi wa kupendukia. Mzee Ndilo akaendelea kusogea taratibu kabisa na nyumba yake, huku akisubiriwa kwa hamu na mchungaji Mvero ambaye alikuwa akimtazama akiwa na timu yake, wakimtazama mzee Ndilo kutoka ule wakati alipokuwa mbali sana mpaka wakati huu amesogea. Wakawa wakijiandaa kutekeleza azma yao ya kuhakikisha kuwa wanamuua mzee Ndilo. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684447, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani Oland_VFX. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Ningependa kukukumbusha pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.